Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rotuba ya Kenya. Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo. Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii. Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi. Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Hiki ni kipindi ambacho kinakupatia mawaidha utaalamu kuhusu wewe, mimea yako, familia na hata wanyama wako. Karibu kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa Mahoho, katika kijiji cha Inguhu, umbali wa kilomita 15 kutoka Kakamega, ambapo jamii ya watu 16 huishi. Hebu tuone nani anashughulikia shamba hili. Bwana Vincent. Yes. Sasa jamaa 16 wanaishi na wewe hapa. Sasa niambie ni wangapi wako hapa? Kwa sahi niko na watu 16. Aha. Na mimi nimeoa. Bibi wangapi? Bibi mmoja. Niko na watoto wawili. Aha. Kwa hivyo tuko watu 16. Alafu niko na baba. Aha. Na mama. Aha. Mandugu zangu watano na madada zangu 6. Na kuna watoto wa mandugu zangu watoto 6 ambao tunakaa nao hapa, ambapo mimi ndio nashughulikia kwa shughuli ya kila siku. Ya kila siku. Kwa hivyo wewe ndio sasa kama mkubwa hapa. Yes. Wewe ndio wanategemeo lao ni wewe. Ni mimi. Na hii shamba ni ekari ngapi hivi? Hii shamba ni ekari moja. Hebu tuambie kuhusu shamba lako, unakuza nini? Kwa shamba langu nakuza mboga ya kienyeji kwa jina managu. Pamoja na mimea, Vincent ana fahali wawili, ndege na mizinga ya nyuki. Sasa kwa hivyo ni shida gani ambazo unapata kwa kazi zako za kila siku kwa shamba hili lako? Wakati mimi niko shambani, ile shida nakumbana nayo ni ukosefu wa maji kwa shamba langu. Msimu wa kiangazi, unapata kwamba mvua inakuwa nadra. Niko na kuku wa kienyeji, kuku 11. Hata sahi moja imeangua, iko na vifaranga 9. Wakati mimi nazishughulikia, shida ni kwamba haina nyumba ile ya nini mzuri ya mahali zinakaa. Mimi nakaa tu nayo kwa nyumba moja. Kwa hivyo ni kuku wa kienyeji wale. Yes. Ah, sababu na Vincent tumekita kambi hapa, tujaribu kusaidia, tukuletea wataalamu. Yes. Mambo ya maji, tutajaribu kadri ya uwezo wetu. Yes. Tuone kwamba wewe umesaidika na umefunufaika. Yes. Afu ya kuona kwamba shamba lako linakusaidia pia. Maana yake kuna watu wengi wanakutegemea. Yes. Utafurahia. Nitafurahia. Haya basi, tutashughulikia hiyo mambo. Karibuni. Baba yake Vincent amepeana usimamizi wa shamba lake kwa Vincent. Lakini bado yeye husaidia na mimea na kuangalia wajukuu wote. Tukutane na baadhi ya jamii hii. Hapa kuna toto kidogo na tupikia chakula cha mchana. Takuwa kizuri sana hiyo, tuangalie. Weka hapa mboga. Hapa kunaonekana kuna kazi mingi. Kazi ni mingi hapa, lakini tutajaribu kufanya tuwezavyo. Lakini sasa tuone, sasa tuanze na kuna nyuki. Kuna shida ya maji. Shida ya maji kwa mingi. Kuku. Mboga. Na mboga. Sasa mimi naona wewe uanze na nyuki na mimi niende pande. Nyuki. Napenda asali lakini nyuki. Kudungwa. Wacha nifanye kuku, wewe unapenda kuku sasa, si ndio? Nilikwambia utapenda kuku. Haya basi acha mimi niende kwa nyuki, tutaonana baadaye. Okay, sawa. Haya. Vincent anaanza kazi mara moja kutengeneza shamba lake. Vincent. Yes. Unafanya nini? Tunachora nini? Nyumba ya sehemu ndogo ya nyumba ya kuku. Oh, nyumba ya kuku. Yeah. Okay, na sasa hii mliotengeneza namna gani? Hii ni sketch. Ambapo upande huu ni ka nyumba tu kidogo. Ile inaweza ku accommodate around 50 birds. Alafu sasa hapa dimensions zake ni 5 feet by 10 feet.
Kwa hivyo ndio nilikuwa na jaribu kuchora nione kama inaingia. So utatafuta fundi? Hapana, mimi mwenyewe ni fundi. Wewe ni fundi? Yes. Fundi wa mbao? Fundi wa mbao. Wow, hiyo ni mzuri sana. Yeah. Na utasaidiwa na Edwin? Edwin pia ni fundi. Mimi ndio utasaidiana. Pia wewe ni fundi? Mimi ni fundi pia, niko na workshop. Hiyo ni vizuri. Una workshop? Kazi ya kuku nimefanya, tumefungua hiyo kazi. Ndio tunataka tuendeleze hii kazi ya kuku pia. Tufungulie kitu kingine, maisha yaendelee. Ah, hiyo ni vizuri sana. Yeah. Sasa si mna mahali mnaweza fikiria tunaweza tengeneza hii kuku? Hizi kuku kuna mahali ya kutengeneza. Okay, sawa. Yeah. Basi kuja tukunionyeshe. Vincent ananionyesha sehemu kubwa ya kutosha kujenga nyumba ya kuku kulingana na maagizo ya Kenchik. Anatarajia kuwa na kuku 50. Hii inamaanisha hiyo nyumba lazima iwe futi 10x5 ilindwe kutokana na wavamizi na iwe na hewa ya kutosha. Tunaanza kazi kwa nyumba mpya ya kuku. Upande wa futi 10 lazima kuwe na sehemu ya hewa safi. Lazima kuwe na ulinzi kutoka kwa wanyama na baridi. Pia usisahau kibiseni cha maji ya miguu yaliyo na dawa pale mlangoni. Kwanza kiwanja kinapimwa na mashimo ya msingi yanachimbwa inchi 20 mchangani tayari kuwekwa vikingi vya kusimamisha nguzo. Kazi mingi, lakini lazima ukumbuke kuweka dawa ya mchwa. Kazi inapoendelea, namtambulisha Vincent kwa Bi Diana Asiligwa, ambaye ni mjuzi wa kufuga nyuki na ana mazoea ya karibu miaka 20. Diana amekuwa akiangalia majaribio ya Vincent ya kuweka nyuki. Ni shida gani unapata wakati wa ufugaji wako wa nyuki? Hali ya kungoja, yani timing. Ndio chanzo kikubwa kwa upande ya kufanya nini, ya kupata mavuno mazuri. Alafu cha pili ni kwamba ile mizinga niko nayo ni ile ya kienyeji. Ambapo saa zingine nyuki zinaingia zikihama. Kwa hivyo wewe mwenyewe ulijitengenezea hizo? Yes. Shida kwanza ukiangalia ilikuwa gani? Mizinga usiweke chini vile umeweka zile mizinga. Yeah. Mizinga tunazininginiza, zinaninginia kwa goal vile nilieleza hapa awali, ambaye ni mti wa futi 8. Yes. Tutachimba chini futi 2, yes. Tuache nje futi 6. Yes. Hii futi 6 ndio mahali tunaweka hizi mizinga, yes, kuninginia. Anaelezea vile sehemu mpya kufuga nyuki inafaa kujengwa. Kwanza sehemu moja ya shamba yenye kivuli inawekwa ua. Vincent pia amekuwa akiweka magongo na senyenge kulinda mizinga kutokana na washambulizi. Mizinga ya zamani ya Vincent yako katika hali mbaya sana. Diana anamuonesha Vincent mizinga mipya na anamuelezea kuhusu kutega nyuki. Vincent, yes, huu ndio mzinga wa kisasa ambao tunauita Langstroth. Yes. Na huu mzinga ndio ambao utafanya biashara, ufugaji nyuki biashara. Langstroth hii huwa na hizi vijiti 10. Na ukiangalia hivi vijiti tuko na waya na tuko na wax. Hizi waya kazi yake wakati nyuki inajenga sege, huwa inashika sege kuwa ngumu, yes, haiwezi kutoka, ndio maana ya hizi waya. So unakuta hii wax, jambo la kwanza ambalo tunafanya leo ni ya kuvutia nyuki mraba kilomita 3. Kwa hivyo kutega kunaanza. Vitega nyuki vinapelekwa kuachwa mahali salama. Sasa natuamini nyuki watakuja na kufanya nyumba yao mpya. Inaonekana itatubidi tugoje tuone. Kila ambacho tumefanya saa hii ni kutega nyuki. Yes. Hii msimu wa kiangazi hivi nyuki ni wengi sana. Tena vile nimetembea kwa hii compound yako nimeona kuna nyuki wengi sana ambao wanahitaji makao. So utakuta ya kwamba kati ya masaa 12 na 36, moja wapo ya hii mizinga inatakikana iwe na nyuki. Yes. Na nyuki kisha ingia hapa, tutaipatia muda ya siku 4, kati ya siku 4 na siku 14, ndio tutahamisha, tupeleke kwa zizi la nyuki mahali tumejenga kule chini. Sasa, itatubidi tugoje hadi jioni, ili tufanye kazi yote ya ziada kwenye sehemu mpya ya mizinga. Na sasa, Naomi anasaidia na nini? Naongea na Sheila dadake Vincent kuhusu matatizo mengine hapa nyumbani. Sheila, ni mwanamna stima.
Hatuna stima hapa kwa nyumba. Sasa mnatumianga nini? Tunatumia hizi taa ndogo ndogo zenye ziko na moshi mwingi sana. Na unaonanga hiyo moshi kuna mna gani? Ni mbaya sana kwa sababu hawa watoto wadogo nyo wanasoma, wanaona ni vigumu kusomea kutumia hizo taa. Sasa zina moshi mwingi na mara mingi huharibu macho. Kuangalia angalia kwenye shamba ni vigumu. Namuita Paul, rafiki wa shamba Shape Up kutoka Delight. Nina hakika Delight itatafuta namna ya kumsaidia babake Vincent anaposoma kwa wajukuu wake. Vincent na Tony wanajaribu kutatua shida fulani huko Athini. Bwana Vincent, kuna jambo moja niliambia tena na kusumbua kwa shamba lako. Yes. Na ilikuwa shida gani ile? Kwanza ya, nini kwa biashara ya kilimo hii ya viazi vitamu ni kwamba kuna mnyama mmoja ambaye anaitwa fuko. Aha. Na wanavamia viazi. Aha. Kiasi ya kwamba ukutambua ya kwamba wanakula viazi, unaona kama kuna njia zake, na ile njia wakati wanaunda wanasukuma mchanga nje. Hiyo ni ishara kwamba kuna fuko anavamia viazi. Sasa unaamka asubuhi unategemea kwenda kuvuna viazi, lakini ukienda kuangalia chini hakuna kitu. Ndio. Imekula baka mizizi yote. Ndio. Alafu unaenda hasara kabisa. Inakula hata na mbegu yenyewe. Hata mbegu? Yeah. Na fuko kweli ana adabu kabisa. Fuko. Haya basi, sasa vile tutafanya. Yes. Tuko na kifaa hapa. Ndio. Hii kifaa, ndio. Tumejitengezea sisi wenyewe, lakini pia unaweza jiundia nyumbani. Okay. Hiki ni kifaa cha kumtega huyo fuko. Ndio. Unaona? Ndio. Sasa hapo unaona ni kama tu ile mfereji. Ndio. Mfereji ya kawaida, lakini sasa hapa ndio. Tumeweka njia kama mlango kidogo tu tumeweka hapa. Ndio. Sasa kwa hii mlango fuko aingia ndani hapa. Yes. Ananyemelea hii tukiweka pale kwa mtaro ya fuko. Ananyemelea ndani, lakini kumbe hapa ajui kuna nyingine anajifunga. Okay. Unaona? Sasa fuko yajifungia wapi? Hapo ndani. Hapo ndani. Hawezi toka. Yes. Ya kiingia sasa naenda na iguza piga piga na kap. Inajifunga na ingia. Yes. Anakuta amejifungia. Lakini kwanza inafaa tujaribu tuone kama vile tutaweza kumtega huo fuko. Tutafute njia. Lakini kwanza lazima tutafute nani? Fuko. Fuko tumtafute. Tunapata handaki moja na kuchimba ili tuweke ule mtego na kufunika juu kwa mchanga. Jamii ya Vincent ilikuwa ikipata tabu kutumia taa za koroboi. Hizo ni mbaya kwa macho yako, zina gharama kuzitumia na zinaweza kuwa hatari haswa kukiwa na watoto wadogo. Lakini Delight imetuma suluhisho. Shila. Yeah. Hebu nile kitu nimekuletea. Hey, ni nini hiyo? Nataka kuiona. Aha. Taa ya sola. Hey, taa ya sola. Sasa Sasa kuna moshi kwa jikoni. Ehe, na Vincent anaweza ndana nayo kwa shamba kuchukua angalia wanyama. Watoto pia wanaweza kuwa nasoma nayo. Si ndio? Hiyo ni mzuri. Lakini lazima uweke kwa jua ndio ipate joto ndani. Ehe. Alafu inaweza tumia kutoka 4 hours to 12 hours. Kile chombo cha sola cha mwangaza huhitaji kuanikwa kwenye jua kila siku ili kupata nguvu ndio kiweze kutoa mwangaza bila wasiwasi kwa masaa hata 12. Hakina hatari. Kwa hivyo babake Vincent anaweza kusoma pamoja na wajukuu wake wote. Na tukiongea kuhusu usalama, ni wakati wa kuendelea kujenga sehemu mpya ya mizinga. Inaelekea jioni sasa, na kwa hivyo tuko salama, manake nyuki hawezi kutushambulia. Na hata kutushambulia, tuko na yeye hapa mtaalamu Diana, mtaalamu wa nyuki ambaye anatusaidia. Sasa namuelezea Vincent juu ya kutengeneza vikingi, vikingi virefu ili aweze kuninginia hiyo mizinga ya nyuki. Hebu tutizame kidogo tuone. Kujenga miangiko ya mizinga, mashimo lazima yawe futi 2 chini kwa ajili ya nguzo. Dawa za kuhifadhi mbao lazima itumike kupaka hizo nguzo kuzikinga na wadudu. Mawe yanaongezwa kwenye shina la nguzo na mchanganyiko wa mchanga na saruji unaongezwa kuzifanya zile nguzo kuwa imara pale chini. Basi Dana, naona kazi inaendelea vizuri sana. Naendelea. Lakini una wazo gani la mwisho kwa bwana Vincent hapa? Kwa bwana Vincent, wazo ambalo niko nalo ni kwamba ukifuata sheria ambazo nimekupatia kuhusu nyuki. Yeah. Ufuate jinsi ya kuoka na nyuki. Yeah. Jinsi ya kulinda zizi la nyuki. Yeah. Utakuta ya kwamba nitakuja kukufunza jinsi ya kuweka asali kwa chupa. Yes. Na upate hata na kibandiko chako ambacho kina jina la Vincent Misigo Shibaji. Yes. Ambapo pia wewe utakuwa ukienda unauzia masupermarket kama Nakumati, Tuskys na hata watu wa
wakununua reja reja. Tumeanza miradi mingi sana hapa. Ndiyo, kwa kweli tunashughulikia mambo ya kuku na pia mizinga ya nyuki na tunatarajia kuwakamata fuko kadhaa. Lakini bado kuna kazi mingi sana ya kufanya kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa karibu na Kakamega kwa shamba ya Vincent. Vincent ana jamii ya watu 16 na yeye ndio huwatunza. Na angetaka ushauri na utaalamu ili kutengeneza shamba lake. Shamba Shape Up. Hebu tuone ni lipi lingine ambalo tunaweza msaidia kwa Shamba Shape Up. Mtaalamu wa nyuki Diana Asiligwa amekuwa akimsaidia Vincent kuunda sehemu mpya mzinga wa nyuki. Mzinga yake ya zamani haikuwa mizuri. Vincent na kundi lake wamekuwa wakijenga huku vitega nyuki vikivutia nyuki. Chini ya uelekezo wa Diana na kutumia nguo za kinga, jana usiku vilipelekwa nyumba yao mpya. Na kama Vincent atafuata maelezo ya Diana, atakuwa mwekaji nyuki bora na atatengeneza asali zaidi. Vincent anataka kupanua biashara yake ya kuku na ailishe familia yake kubwa. Vipimo vya kibanda kipya cha kuku tunachokijenga yamepeanwa na Kenchik ambao watakuja kumuona Vincent baadaye kwa ukaguzi. Baada ya jengo muhimu kukamilika, bado kuna kazi nyingine maalum kufanywa kabla haijakuwa tayari. Kibanda chote lazima kinyunyuziwe maji ya dawa. Vifuniko vitano vya Omnicide vinatumika kwa kila lita 20 za maji. Vincent anavaa mavazi ya kujikinga, viatu, kabuti, kifunika uso na miwani anaponyunyuzia ukuta, dari na sakafu. Maji ya dawa pia yanawekwa katika kibeseni cha miguu. Vichembechembe vya mbao vinawekwa katika sakafu. Hii inasaidia kuchukua kinyesi. Mahali pa vifaranga panawekwa ndani. Hii itawalinda vifaranga. Wanapenda kukusanyika kwa kona ambayo inaweza kuwaumiza ama kuwaua. Jiko dogo linaongezwa ili kupatia vifaranga joto. Sasa ni wakati wa vinyweo na vilishi kuwekwa. Hii sio maji tu, hii ni maji iliyo na vitamin kwa vifaranga. Maji mazuri na masafi ni muhimu sana kwa kuku. Na tunatumia chakula kutoka unga ambacho kinawapa vifaranga mwanzo mpya maishani. Na sasa ni wakati wa kuweka pazia. Pia, pazia zinatengenezwa kutoka kwa mifuko ya mbegu ya zamani ambazo Vincent alikuwa nazo shambani. Rafiki wa Shamba Shape Up Daktari Moses Owino anakuja kukagua chumba kipya cha kuku wa Vincent. Dr. Wino, sasa tumetengeneza nyumba vile ulivyoagiza. Vile nimeona, umefanya vizuri. Na curtain umeweka vizuri. Mwono umeweka na inje. Ukiweka na inje, inazuia ile upepo baridi kuingia kwa nyumba ya kuku. Ta naona umeweka in such a way that ukifungua, unafungua kutoka juu. Na hiyo inaleta hewa safi, lakini inazuia baridi. Kwa hivyo curtain kwa nyumba ya kuku unafaa kufungua kutoka juu. Usifungue kutoka chini. Kwa hivyo hapo umefanya vizuri. Okay. Sasa kwa hivyo tunaweza kuchukua kuku sasa. Sasa nyumba iko tayari, tunaweza kuweka kuku sasa. Oh, sawa, twende. Kuna vifaranga 50 vya Kembro, vyote vikiwa vya siku moja. Tunaviweka kwa makini katika nyumba yao mpya. Hivi ni vya kazi mbili, nyama na mayai. Dr. Wino, umefurahishwa na kazi ya Vincent? Umefanya kazi nzuri. Sasa kile ataangalia ni kuangalia joto. Ukiwa na baridi utaona vifaranga wanaenda chini ya jiko, wanajikusanya pamoja. Kwa hivyo ukiona dalili kama hiyo, unaongeza joto. Ukiwa na joto vile zaidi, utaona vifaranga wanakimbia kando kando, hataki kukua karibu na jiko. Kwa hivyo utafungua curtain, hewa ingia, na pia unaweza ondoa jiko kama joto iko mingi sana. Kitu kingine utaangalia ni chakula. Wakimaliza unaongeza. And then maji. Unafaa uongeze, upeane maji ile safi. Unabadilisha maji kila siku. And then uangalie usafi. Utumie ile foot bath. Ukuwa kibadilisha yo maji kila wiki, unaeka dawa fresh. Gumboots pia, make sure ziko safi, unaziosha. Zinakuwa safi kabla uingie kwa nyumba ya kuku. Ushauri mzuri sio? Ndiyo. Sasa unasikiaje sasa? Nasikia raha. Raha zaidi. Najisikia niko sawa. Daktari Moses na vifaranga wana raha tele. Lakini kwa Vincent habari sio nzuri. Kikundi cha Shamba Shape Up kilipima udongo wa shamba lake.
katika kituo cha kukagua udongo huko Nairobi. Vincent, tulichukua sampuli ya udongo wako tukawapeleka huko kwa mahabara ili ufanywe utafiti. Ndio. Yeah. Na matokeo yake tumeyapata leo. Yes. Sasa inaonyeshana kwamba udongo wako uko na pH ya chini sana. Ndio. Yeah. Kwa hivyo uko na asidi mingi. Ndio. Yeah. Na lazima utumie lime. Yes. Ili kupiga ile asidi. Hapo pia kuna ile madini kama potassium na phosphorus. Yeah. Pia inaonekana yako chini sana haya madini. Yeah. Kwa hivyo lazima uchanganyishe udongo wako na fertilizer. Yeah. Kama TSP. Yeah. Ama DAP. Alafu pia unaweza tumia mbolea ile ya kijumbani ile ya kawaida. Ndio. Ya kuboresha udongo wako ili kuwe na rotuba kabisa. Ndio. Ndio uweze kupanda mimea. Ndio. Ikuwe na mimea mizuri sana. Ndio. Kwa hivyo sasa una kazi ya kufanya. Ndio. Nilikuwa nagojea matokeo mazuri lakini haya. Ndio. Haya. Ni mambovu sana. Hebu yasome wewe mwenyewe alafu uone ni wapi utarekebisha. Na nimeshukuru. Haya. Kwa majibu. Kwa hivyo shamba la Vincent lina asidi nyingi. Anahitaji kuongeza vijivu ndimu ambayo ni nafuu na rahisi kuweka. Pia anahitaji kuongeza mbolea aina ya DAP na TSP ambazo itasaidia kuimarisha udongo na mimea na kumpa mavuno mazuri na faida zaidi. Jamii yote imekuwa ikisaidiana kutengeneza shamba kwa kuwa udongo lazima uwe nyororo. Mojawapo ya mimea anayopanda Vincent ni mboga zinazojulikana sana za mnavu au managu. Bwana Julius Nyambicha ni mtaalamu wa ukulima na biashara kutoka kampuni ya Athi River Mining Company. Sasa Bwana Julius, hapa ndio Bwana Vincent anataka kupanda managu yake. Sijui unaweza msaidia kivipi hapa? Utatengeneza ile mitaro. Ikiwa wewe unatumia mbegu. Kuna wale wakulima wanatumia miche, seedlings. Na kuna wale wakulima wanatumia mbegu moja kwa moja. Kama wewe ikiwa sasa utakuwa unatumia mbegu moja kwa moja, yeah, utakuwa unatengeneza mtaro kidogo tu. Yeah. Najua mbegu ya managu ni kidogo sana. Kwa hivyo, yeah, usitengeneze mtaro kubwa sana. Ukitengeneza mtaro mkubwa, mbegu ikiota haitaweza kutoka chini ya mchanga. Kwa hivyo utatengeneza tu mtaro kidogo. Yeah. Ukitengeneza mtaro, alafu unachukua mbolea ambayo inastahili. Yeah. Kwa mfano leo nimekuletea hii mbolea ya mavuno. Yeah. Mavuno fertilizer. Yeah. Hii ni mbolea ambayo inatumika kwa kupanda zile mboga ambazo tunatumia matawi yake. Ndio. Kuna mboga tofauti tofauti. Kuna zile za kutumia matunda na kuna zile za kutumia matawi yake. Sasa hii ni mboga ambayo tunatumia majani yake, managu, kwa sababu kile ambacho tunavuna ni nini? Ni matawi. Ndio. Kwa hivyo hii mbolea ya mavuno sasa ndio utakuwa unatumia. Yes. Utachimba ile mitaro. Yeah. Mitaro utaweka mbolea ya mavuno kidogo hivi, alafu utafunika kidogo na mchanga mwepesi, kisha uweke ile mbegu yako, kisha ufunike. Yeah. Ukichanganya moja kwa moja mbegu ya managu au mumea wowote ule na mbolea, ile mbegu itachomeka. Kumbuka unapopanda, hakikisha mbegu zako haziguzani na mbolea moja kwa moja, kwa sababu hii itazichoma na kuziharibu. Vincent anapoendelea kuimarisha shamba lake, ni muhimu akumbuke kumakinika kifedha. Lucy Nguru, mtaalamu wa mambo ya kifedha kutoka FSD, amekuja kumpa Vincent ushauri, kueleza vile nakala ya fedha ni muhimu ili kuweka mipango yake ya akiba katika mwelekeo. Vincent, biashara yaendeleaje? Biashara iko inaendelea vizuri. Mm. Na ile kitu ningeomba ni elimishe jinsi ya kuweka akiba. Hiyo ni mzuri, na tulisema akiba yako sana sana itatoka kwa biashara yako. Ndia. Ya kulima. Ndia. Na mwanzo ningetaka tujue ndio upate ile faida ambayo unaweza weka akiba. Ndia. Tukumbuke kidogo vile mtu huangalia biashara yake. Ndia. Apate kujua kama anapata faida. Ndia. Na kawaida kwa biashara, ukishafanya biashara unaweza pata mambo matatu. Ndia. Unaweza pata faida. Ndia. Wakati umepata faida, hiyo ni kumaanisha, yeah, ya kwamba ile matumizi umetumia kwa biashara yako ya kulima, yeah, ni dogo kuliko ile mapato umepata wakati umeuza ile umetoa kwa shamba. Yeah. Ya pili, yeah, unaweza kuwa hupati faida, pia hupati hasara. Hiyo, yeah, ni kumaanisha ile matumizi imelingana na ile mapato. Hiyo ni kama hukufanya kazi yoyote. Ya mwisho, unaweza pata hasara. Hiyo ni kumaanisha ile matumizi itakuwa juu kuliko ile mapato utapata. Na sasa niulize, wakati saa zingine changamoto ambayo inakuwa kwa upande ya
ili yani kujua kama ni faida ama ni hasara, ni kwamba sisi hatuwa hatuweki records ama yani ile rekodi tunaweka au hatuzifuatilii sana kiasi ya kwamba ya kuweza kuassess baadaye baada ya mavuno ni kitu gani ulipata. Hasa ponge ni shauri kivipi? Ningekushauri ya kwamba rekodi ni ya muhimu sana. Ndio. Kwa kila biashara. Ndio. Hata ikiwa ni biashara ya kulima. Ndio. Ni lazima uweke rekodi kamili. Ndio. Na ndipo hivyo nimekuja na hizi vitambu. Ndio. Ndio nikuonyeshe rekodi zingine. Yes. Kuna rekodi zile za pesa wakati umeuza. Ndio. Ni lazima uweke hiyo rekodi. Yes. Pia ukishapea mtu kwa mfano umeuza kwa kumkopesha. Ndio. Unaweka rekodi nyingine. Ndio. Ukishapeleka pahali kwa mfano umeweka kwa cereal board ama umepelekea mtu mahindi. Yes. Unaweka rekodi pia. Ndio. Mwisho unajumulisha hizo rekodi zote kwa ile kitabu ya pesa. Ndio. Ile cash book. Alafu unaangalia kama hapo sasa mwisho wa mwezi umepata hasara ama faida. Lakini nia ya mkulima ni kupata faida. Na rekodi ndiye tu inaweza mjulisha kama amepata faida ama ameenda hasara. Ni muhimu kusimamia fedha zako, kuweka rekodi na pia kuhifadhi pesa zako kwenye banki iliyo karibu. Shida nyingine katika shamba la Vincent ni kupata maji. Kina mama wanaenda safari nyingi mtoni kwa maji ya kutumia kwa mimea, upishi na kuosha. Haro ni mhandisi wa maji na yuko hapa kusaidia kutengeneza viteka maji na pia kuegeza pipa la maji. Pipa linahitaji kununuliwa kwa futi 2. Kwa hivyo viteka maji au vichota maji vyaweza kutumika. Pali napimwa kwa ajili ya vinasa maji vipya vya PVC ambavyo havishiki kutu, vinadumu na ni rahisi kuosha. Litaunganishwa na pipa la lita 1000. Kwa kuwekeza kwa mbinu hii, Vincent atapata pesa zaidi kutoka kwa mimea bora. Pia atapata maji mazuri ya kupika na kuosha. Na kina mama watapoteza muda kwenda mtoni. Vincent, sasa tumeshatengeneza vinasa mvua, lakini sasa hakuna mvua. Ndio. Inatubidi sasa tuombe tupate mvua. Ndio. Je, sasa wewe unaweza ombea mvua ikanyesha saa hii? Nasikia sehemu hizi kuna watu ambao wanaombeaga mvua alafu mvua inaanza kunyesha. Wewe ni mmoja wao? Ndio, tunaweza omba mvua inyeshe. Wewe unaweza fanya mambo hapa mazinga umbe mpaka mvua inyeshe? Ndio. Namna gani? Sasa tunatumia yeah. maji kwa ndoo yeah. ili tufanye majaribio. Maji ya ndoo ndio kutengeneza mvua? Yes. Wewe ni mchawi wa kweli kweli. Haya basi twende tujaribu bwana. Hiyo ni maji inaingia kwa tangi. Vincent anafurahi kweli. Mwangalie vile anatabasamu. Maji ya mvua imetengenezwa. Ah, nimefurahi kwa sababu tumetengeneza vinasa mvua na kwa hivyo Vincent sasa atakuwa na maji mengi kabisa hasa wakati wa mvua. Na pia biashara yake ya kuku itanawiri. Natarajia kwamba tume shape up shamba lao na wako na raha tele. Na ina sasa ni wakati wa kusherehekea. Kwa hivyo tukasherehekea kabisa kabisa. Kwa herini. Watu wengi sana wanatuma ujumbe wakitumia nambari 5606 ili kujua hali ya mashamba yao. Wewe pia unaweza kuwa mmoja wao. Andika maneno yaliyomo kwa 5606 ili upate maelezo zaidi. Anza kutuma ujumbe sasa.